kukutana. Tukiendelea, waziri wa afya Susan Nakumicha wafula ameendelea kupigia upatu bima ya afya ya jamii akisema kwamba itawapa afueni kubwa wa Kenya ambao watachangia kwenye bima hiyo kulingana na mapato yao. Waziri huyo ambaye amezungumza katika hospitali ya rufaa ya Makueni mapema hii leo ambapo amewafokea baadhi ya viongozi kwa kile amesema ni kuendelea kupiga breki miradi ya maendeleo ya serikali. Steven Nzioka na taarifa zaidi. Serikali imeonekana kukasa kamba kuhakikisha bima ya afya ya jamii na kumbatiwa na Wakenya wengi. Huku Jumatatu waziri Nakumicha akielezea kuwa wafanyakazi katika sekta rasmi ya umma na ya kibinafsi watashiriki pakubwa kutokana na kiwango wanachopata kama mshahara. So hizi sheria ambazo tumeleta, kwanza ni kuhakikisha vile nimesema kuna dawa, kuna wafanyakazi, lakini pia tunataka ukienda dispensary ile iko karibu na wewe nyumbani, ukienda health center ile iko karibu na wewe nyumbani usilipe chochote. Na ndio kwa maana tulileta primary health care act ya kwamba usilipe chochote. Hii insurance bima ambayo tunaanza kulipa itaanza secondary level 4, level 5, level 6 kwenda juu. Na ikiisha, vile nilisema mtu unaambiwa kadi yako imeisha, tumeleta ile inaitwa emergency and critical and chronic illness fund. Wakati huo huo, waziri huyo amewasuta baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakipinga mpango huu akiutaja kama ambao utaleta mabadiliko makubwa. Pia imesemekana ati mambo ya koti. Hii sheria wananchi wasipoikubali haitalazimishwa kwao. Bado tutaenda kotini, mimi ni wakili na hiyo ndio kazi yangu. Tuende tulainishwe na koti. Na lazima ile inatoka kotini tuheshimu koti. Mbunge anakuja na kuambia usipitishe social health insurance fund yako mwenyewe, na yeye yako na insurance ya Jubilee insurance ya kumpeleka ngambo. Mimi niambie viongozi, itakuwa vizuri kukubali a change. Itakuwa mbaya ku resist everything that this government tries to do. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junu akitoa wito kwa serikali kuipa afya kipaumbele, huku waziri akirejelea kupotea kwa mabilioni ya pesa kupitia mpango wa Hedu Afya mwaka uliopita. I'm happy that tumeka eye care hapa ndani kwa sababu eye care ilikuwa imeondolewa. Ukitaka kupimwa macho, I saw people walk out of this hospital like they were in a crusade. They could not see. They came to Makueni and they left there walking on their own feet. Mwezi uliopita nilieleza wa Kenya ile pesa ambayo ilipotea kwa Edu Afya, 4.3 billion. Mimi sijui kama mko mnashika 4.3 billion. 4.3 billion inaweza jenga hospitali za level 3. Hospitali moja ya level 3 kujenga ni about 70 million on the higher side. Ikiwa fully equipped, 70. So you can imagine how many 4.3 billion, how many of those facilities it can build. Bima hii ya afya ya jamii inatajwa kama njia ya kuhakikisha hakuna pesa za umma zinapotea na serikali inalinda jamii kwa jumla. Na mtazamaji.